Gugu yangu leo imekataa kutaga mayai, nimekuja kwa fanda nisaidie. Aniambie ni nini? Mbona ijataga mayai? Nataka hiyo gesi bwana mpaka serikali juu bwana. Fanda bwana nimekosea bwana. Kuku inakataa kutaga mayai. Si ndio maana nimekuja bwana nione fenye nitasaidika. Eh? Ini tasaidika aje? Imekataa kutaga mayai. Fenye nimekuja tu hivi. Nitakuja niongea na hiyo kuku. Hivyo utajua hii evidence. Itashika ile hii kumbaka na evidence imekata. Jana ikuweka mayai. Na leo na hii jirani yako kwa karibu. Haki ukweli. Nakwambia ukweli. Afande unanisaidia aje? Na mimi nataka nisaidike saa hii saa hii. Hiyo itabidi tuongee na kuku. Okay? Itaweza taka? Yeah. Are you serious? Afande akio ziniambia hivyo. Hivyo niende nileta hapa. Ninaleta hapa ama ninafanya nini? Nileta hii kuku hapa ni. Tuifanyie uchunguzi. Hivyo naenda mpaka kwa CID nichunguze hiyo kesi ama niandike report. Hiyo hata kuna haja kuandika. Hiyo tutadili nayo tu. Unadili nayo kodingi? Ai, akili nimekaa na furaha bwana, kidogo nilisangae bwana. Hivyo ni dili nayo kodingi? Ndio hiyo. Hivyo itateka. Unajua kuna kitu nataka inijue kama itaisateka. Samia, hebu katikati hiyo nini? Kata la